pisi ndo. Nenda. Eh, liondo naondoka Zimbabwe. Huyu hana akili. Ungekuwa mwanamke ningesema kama mama yako, umerithi umalaya mama yako. Dada yangu alikuwa hivyo hivyo. Alikuwa pitu na wanaume. Naweza kusema nyambizi ama dunga yembe ama ule useme kisasa tunasemaje wanaita vijana nini? Danga. Mama yako alikuwa muuni. Wewe umalaya ndio unakusumbua. Jinga wewe.